na tukiwa na spika wa National Assembly, nyinyi mnaona wale vijana wa Gen Z ambao waliingia bunge yetu ya kitaifa wakatufukuza sisi wabunge tukatoroka, wakaharibu viti pale. I want to say this, that the historical invasion of National Assembly by our young people, it is an issue that we should no longer continue to condemn, because God used our young people to convey a message that this country is for all of us. That is why the decision to invade National Assembly, to say whatever they said, to do whatever they did, that is what led to the government of broad-based government of national unity being formed. Leo tukiongea hapa hivi, serikali yote ya Kenya kwanza, sasa Raila Odinga ako ndani, mawaziri wake wameingia wako ndani, na hiyo ndio kwa sababu ya vile vijana wetu walikuwa wanasukuma, vile vijana wetu walikuwa wanataka. Kwa sababu serikali yetu hii, wakati tuliunda serikali, William akakuwa rais wa nchi ya Kenya, Mheshimiwa Wetangula akakuwa Speaker of the National Assembly. Tuko na viongozi wengine ambao waliingiwa na kiburi, wakaanza kueneza maneno ya ukabila, wakaanza kusema hata Nzoia ati madeni isitupiliwe mbali ati kwa sababu kura yetu ilikuwa kidogo, wakaanza kubagua region nyingi za Kenya yetu hii, na ndio rais akasema we cannot continue to live in a country ambayo iko na mipaka ya kikabila kwa maneno ya shares, na ndio maana ameondoa hiyo yote, ameweka kila kitu kwa pamoja kusonga mbele.